ananiachia muda wa kuzunguka so it gives me some space to go around na kujisikia niko na kauhuru and feel like I'm free. Bwana sifiwe. Praise God. Basi tunaenda kufungua Biblia zetu mara moja. Tunaenda kufungua kitabu cha Isaya. We're going to open the book of Isaiah. Ile sura yake ya 9. Chapter 9. Na mstari wake wa 6. Verse 6. Tunasoma katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa, tumempewa mtoto mwanaume na uwezo wa kifalme utakuwa begani mwake. Naye ataitwa jina lake, mshauri wa ajabu, Mungu mwenye nguvu, baba wa milele, mfalme wa amani. Amina. Jina la Bwana libarikiwe. Basi tuende kuomba Mungu. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mimi nimesimama mbele zako katika jioni ya leo. Mimi sina uweza bali wewe ndiye kuwa na uweza. Mimi sina nguvu, wewe ndiye kuwa na nguvu. Basi angalia mkutano unakutazamia, e Mungu. Na wao hawana chochote, bali wanakusubiri kama yule mwanamke aliyeenda kisimani kwenda kuteka maji, ili neno lako lizame katika mioyoni mwao, kwa sababu siku nyingi walikuwa wakisubiri neno lako kutoka kwako, lakini kwa jioni ya leo wanakusubiri uzame mioyoni mwao. Nikiomba katika jina la Yesu. Amina. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina mimi naitwa Constante Bafulwa. Mimi ni mkaaji wa Cleveland. I'm a resident of Cleveland. Na mimi ndiye wanaita mwalimu, kwa jina lingine mnaita I'm the teacher. Or mnamuita nani? Maadibisho. Ukisema maadibisho ina maana unasema mwalimu, kwa sababu anayekuadibisha ina maana ni mwalimu. Bwana sifiwe. Basi kwanza ni shukuru viongozi wote wa Methodist, hususan zaidi wachungaji waangalizi wote na body lote la Methodist. Ninalishukuru sana kwa sababu waliona ya kwamba siku ya leo nitasimama mbele zenu kwa kutoa machache Mungu aliyonivuvia. Bwana sifiwe. Ninafikiri tumeshasoma neno la Bwana. Na mimi nimeshajieleza majina yangu. And I've introduced myself. Na nimejieleza mahali nimetoka kama vile address. I told you my physical address. Nimeshajitoa wazifa wangu nimewaonesha. And I've told you about my position. Inalobaki ni kukumbushana neno la Bwana. What is meaning is to remind everyone Bwana sifiwe. Kwa hiyo shika karatasi. Kama una karatasi na biki, chukua Bible yako. If you don't have a paper or a pen, please take your Bible. Ila niseme tu, mwenye aliyenitangulia asubuhi msimamizi ameninyima uhondo, kwa sababu nitafundisha tu machache tu na mambo inaishia. The one who
preached in the morning session took some of my time. Lakini, teach you a few things. Lakini juu ya Noeli tulikuwa na mengi tungezungumzia jioni ya leo. Because of Christmas we had a lot to talk about. Bwana Yesu asifiwe. Kuzaliwa kwa Yesu kulikuwa na mambo mengi kuanzia hapo kale. Mhubiri wa kwanza amesema ya kwamba wakati kuzaliwa kwa Yesu kulipangiwa kuanzia yule mfalme Konstantino. Ndiyo amesema vyema. So, says, na mimi nataka niongezee lingine, wakati wazee walikaa chini wakatazama wakaona ya kwamba hakuna mwaka wa sikukuu tarehe 25 za mwezi wa 12 wowote duniani ulimwengu mzima. Au hakuna mfalme yoyote anayekuwa na sherehe siku hiyo. Wakakuta ni kipindi cha kuabudu miungu ile mizimu mashetani, kama vile mnavyokuta Elohime hapa Marekani. Basi wazee wakasema, wale wachungaji wakuu wakasema, na hii siku ionekane ni siku ya kuzaliwa kwa Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ukitazama katika Biblia hii kuanzia mwanzo mpaka mwisho, usidanganywe na kila mtu, kwa sababu katika vyuo wakati tulienda Biblia kwenda kusoma tuliuliza ili swala. Hatukuona hiyo namba yenye iliandikwa siku yenye Yesu alizaliwa. Labda watu walifikiria kwamba sababu Mungu, tulifikiria ya kwamba labda Mungu angeliambia wa majusi, kwa sababu wa majusi njoo waliona. Lakini Mungu akaona ya kwamba Yesu hawezi zaliwa kwa sababu ni Mungu. Kwa sababu Biblia inasema katika Yohana wa kwanza ya kwamba hapo zamani kulikuweko na mwanzo. Kulikuweko na neno plito. Naye neno alikuwa kwa nani? Kwa Mungu. Ina maana Yesu alikuwepo. That means Jesus was there. Kuanzia zamani zote alikuwepo. Lakini kwa formula nyingine Mungu aliona ya kwamba kwa kumridhisha mwanadamu, ieleweke ya kwamba Yesu ikatangazwa kwamba amezaliwa. Na ndiyo maana sisi sote tumeshiriki kwa siku ya leo. Mupe mwenzako mkono, mwambie aseme Yesu azaliwe moyoni mwako. Bwana Yesu asifiwe. Basi wandugu wapenzi, bila kuenda mbali, Yesu hajazaliwa lakini amezaliwa moyoni mwako. Nenda na habari kutoka hapa kwenda nyumbani ya kwamba Yesu amezaliwa moyoni mwangu. Lakini Yesu hajazaliwa ya kwamba ulimuona kwenye kanisa la Daitoni akawa amezaliwa hapo. Na ndiyo maana kulikuwa na vita kuanzia zamani. Kwa sababu wakati mfalme aliposikia ya kwamba Yesu amezaliwa,
hakujua maana ya Yesu kuzaliwa kwa sababu kwa sababu hakukuwa nafunuliwa na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Basi tunaenda kusoma kingine kitabu cha Ezra. Tunaenda kusoma Ezra 7. We're gonna read Ezra chapter 7. 7 ile mstari wake wa 9, 11. Naomba ndugu John fungua Biblia yako. So Ezra chapter 9 verse 11. Tunasoma kitabu cha Ezra ndio ya 7. We're gonna read Ezra chapter 7. Na mstari wake wa 9 and verse 9. Maana alianza kukwea kutoka Babeli siku ya kwanza ya mwezi wa kwanza, naye akafika Yerusalemu siku ya kwanza ya mwezi wa tano. Mkono mwema wa Mungu wake ulivyokuwa pamoja naye. Kwa maana huyo Ezra alikuwa amewelekeza moyo wake kuitafuta sheria ya Bwana na kuitenda na kufundisha maagizo na hukumu katika Israeli. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Leo tuko na manabii na manabii. Huyu akijitokeza ni nabii. Huyu akijitokeza leo ni nabii. Nafikiri hii uwayo yetu tukihesabia manabii tutahesabia manabii 1,000. If we count all the prophets around the uwayo, we have thousands of them there. Wakati wa zamani Mungu alikuwa akifanya nabii akitokea from the outfit Jesus God was doing when a prophet come up. Huyo akiisha nguvu akifariki mwingine anaibuka na simama. Isaya alitangaza aleta ujumbe wa kuzaliwa kwa Yesu Kristo. So I announced the revelation of the birth of Jesus. Na Ezra katika kwenda kwake Yerusalemu kwenda kuabudu ndio Mungu alimpatia mafunuo naye pia ya kuzaliwa kwa Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Tumupigie Yesu mikofi. Unajua ya kwamba mimi nawapatia mavesi lakini sijawapatia mlango. You know that I'm giving you verses but I'm not giving you the door. Tema yetu ya leo ni kuzaliwa. So our seventh day is to be born. Kuzaliwa. Kuzaliwa kuna njia nyingi. To be born of earth has different ways. Kuna mtu anaweza akakuzae katika kikazi. Someone can give you birth through work. Kuna mtu anaweza akakuzae katika njia zingine zozote. Na kuna mtu anaweza akakuzae tumboni uzaliwe mtoto kuzaliwa. Lakini tunayozungumzia ni kuzaliwa. But the birth we are talking about is about to be born about what? Tunayozungumzia ni kuzaliwa kiroho. To be born spiritually. Hatuzungumzie kuzaliwa kimwili au kibiashara au kikazi. Tunazungumzia kiroho. To be born like by flesh or at work it is. Jina la Bwana libarikiwe. Basi tunaenda kusoma ingine kitabu. Tunaenda kusoma kitabu. So we're gonna read another book. Tunaenda kusoma kitabu cha Mathayo ile sura yake ya kwanza na mstari wake wa 21 hadi 25. We're gonna read from the book of Matthew chapter 1 verse 21 to 25.
Tunasoma kitabu cha Mathayo sura yake ya kwanza mstari wa 21 hadi 25. Ndiyo. Naye atazaa mwana, nawe utamuita jina lake Yesu, maana yeye ndiye atakayewaokoa watu wake na dhambi zao. Hayo yote yamekuwa ili litimie neno lililonenwa na Bwana kwa ujumbe wa nabii akisema, tazama bikira atachukua mimba, naye atazaa mwana, nao watamuita jina lake Emmanuel, yani Mungu pamoja nasi. 24. Naye Yusufu alipoamka katika usingizi alifanya kama malaika wa Bwana alivyomwagiza, akachukua mkewe. Mwisho 25. Asimjue kamwe hadi alipomzaa mwanawe, akamuita jina lake Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Atazaliwa mwana atakayechukua dhambi zako. Bwana Yesu asifiwe. Atakayechukua dhambi zangu. Sio amezaliwa kwa kusema ya kwamba tu tufanye ibiele, tupigie ba mama makofi kwanza. Leo si siku ya ibiele. Leo ni siku ya uzazi. Ilikuwa ni siku kuu ya wamama, leo wangepashwa kuwa na kitu fulani cha kuonesha kwamba ni siku yetu. Mwanaume atazaa mtoto, yeye ndio alibebesha mimba, lakini utamkuta wakati mke wake anazaa anakuwa nyuma ya nyumba. Iko anaenda nazunguka zunguka. Lakini wenyewe wanakuwa na furani wa nani? Wamama. Wamama ndio utakuta wanakuwa na furaha. Tuwapigie makofi tena wamama. Jina la Bwana libarikiwe. Yesu amezaliwa kwa kukusaidia ili achukue dhambi zako. Yesu hajazaliwa kwa kusema ya kwamba amezaliwa juu ya kufanya mzaa. Na haiko wewe mpeke tu. Yesu, Biblia imesema ya kwamba alizaliwa katika hori la ngombe. Mimi siwezi chukua tena mavesi za mtu mwingine niende kwenye kitabu cha mtu mwingine. Tunaachiana nafasi kwenye vitabu. Nikishuka nikienda, nitaenda kufika kwenye amezaliwa kwenye hori la ngombe akakuwa hivi. Yesu amenikomboa mimi, amekomboa na mifugo. Amekomboa na vijiji vidogo vidogo vilikuwa havijulikane katika inchi ya Israeli. Wakati wa zamani kulikuwa na ondoleo la dhambi mpaka wafanye nini? Wakate mbuzi shingo. Lakini wakati Yesu alipozaliwa aliacha sehemu nzuri angezaliwa kwenye maternite mazuri, akaenda kwenye kuwa ngombe. Kuna kuwa na mikojo na vinyesi vya ngombe, akaenda akazaliwa mule ule mama mzazi. Mubiele akaenda na mimba yake, hakuenda maternity, akaenda kwenye nyumba za ngombe. Akaenda kuzaa mtoto ili atukomboe dhambi zetu, ili akomboe wanyama wasiendelee kuuawa kama vile sisimizi. Ili akomboe wanyama nao wasiuawe kama vile wadudu. Kila tatizo kidogo la ondoleo la dhambi, waende washike kondoo, waende wachinje. Kila tatizo kidogo wanaenda kuchukua ngombe, waende wachinje. Mungu akaona ya kwamba sio vyema
akamtoa mwana wake wa pekee ili wewe na mimi tukombolewe. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa uzazi tuliosema ya kwamba Yesu amezaliwa, hazaliwi kwenye kanisa hili au lingine kanisa, lakini amezaliwa moyoni mwako. Bwana Yesu asifiwe. Basi tunaenda kuona tena andiko lingine, kwa sababu mimi sina muda tena, muda ulienda muda mrefu. Tunaenda kusoma kitabu cha Marko ile sura yake ya kwanza na mstari wake wa 28. Marko sura yake ya kwanza na mstari wa 28. Mwisho ngapi? 28 tu, some 28 tu. Habari zake zikaenea haraka kote katika nchi zote. Katika nchi zote kando kando ya Galilaya. Bwana asifiwe. Yesu alitetemesha mafalme. Yesu alitetemesha mafalme hadi leo. Kuna sehemu unaweza kukanyaga unasema kwamba mimi ni Mkristo. Unakuta ule mtu anafunga sura. Hataki akuone, au kama hatafunga sura anakuogopa. Kwa sababu Yesu ana nguvu nyingi sana. Wakati Yesu alipozaliwa, mfalme aliposikia kwamba Yesu amezaliwa, mawazo yake alikuwa anafikiri ya kwamba Yesu anakuja kumchukua ufalme. Mawazo yake ilikuwa najua ya kwamba hivi Yesu amezaliwa, ufalme umechukuliwa. Na hapo alikusanya wa baraza lake lote kuu. Akasema ya kwamba mimi nimesikia kwamba kumezaliwa mwingine mfalme mpya. Kumbi fanyeni nguvu yote tukafanye kikao tuelewe huyo mfalme amezaliwa wapi. Watu wa inchi walifikiri ya kwamba amefanya kikao kwa wema. Kumbe moyo wake umeumia kwamba ufalme umechukuliwa. Sasa ye mfalme Herodi hakufahamu ya kwamba ufalme wa Yesu si wa duniani, ni ufalme wa mbinguni. Jina la Bwana libarikiwe. Niseme ya kwamba Mungu ni mwema. Kama ninasimama naongea, nilifika hapa jana kwa neema, nilikuwa mgonjwa na mpaka hivi niko mgonjwa. Nilifika hapa nilipingana na shetani. Na mchungaji wangu iko shahidi anajua. Nilitoka kazini niko natetemeka kuanzia juzi jana, na jana gisi nilikuja niko na homa natetemeka, lakini nilisema kama mimi nilipangiwa ya kwamba nitaenda Daytoni, nitaenda nifio kanisani. Bwana asifiwe. Lakini si kia ajabu, hata nisimame niondoke, tayari wa kusikia ameshasikia ya kwamba Yesu anazaliwa moyoni mwetu. Utaondoka uende nyumbani, lakini uelewe ya kwamba Yesu amezaliwa moyoni
mwetu njo Yesu amezaliwa. Na wewe ndugu uliye hapa, ninajua ya kwamba wewe ni mageni kwako. Kuelewa ya kwamba wakati mtu anapozaa au wakati mtu anapozaliwa wanafanya nini? Wakati mtu anapozaliwa wanafanya nini? Nafikiri mtu anapozaliwa huwa wanapeleka kitu fulani. Lazima upeleke zawadi. Lazima upeleke kitu cha ishara cha kuonesha kwamba mgeni amefika. Mgeni hawezi fika bila kumzimana kitu chochote. Mgeni hawezi fika bila kumpatia maji ya kunywa. Mgeni hawezi kufika ukose kumpatia sehemu ya kulala. Sasa Biblia yako imekuambia leo mkaribishe Yesu ndani ya moyo wako. Biblia imekuambia ya kwamba we kama vile Gaspari upeleke tuni ukaenda kumtolea Mungu sadaka. Nafikiri mchungaji amesema hapa sadaka walizozitoa ni ndogo kuliko zenye zilitolewa mchana. Ni haki kwa siku ya leo na kesho kutoa sadaka. So it is right that today and tomorrow to offer. Kwa sababu kama wao kutoa sadaka ina maana Yesu hajazaliwa ndani mwako. Because if not offer that means Jesus hasn't been born in heart yet. Kwa sababu wale wafalme wakati walipoenda kuangalia kwenye Yesu amezaliwa walienda na tuni. Because those kings when they went to see where Jesus was born they brought some gifts. Ni madini zenye kuwa katika nchi za Ulaya haiko Afrika. Wengine walienda na dhahabu. Nafikiri hiyo madini iko kwetu Afrika. Wengine walienda na manemane. Sasa je, umekuja na nini hapa? Umekuja na nini kama wewe? Umekuja na nini ya kumtolea Bwana? Ulikuja na dola moja? Kwenye cheki yako unapokea cheki ya ngapi? Ficha, lakini Mungu anakuona. Kama wewe ulificha sadaka zako za kumtolea Bwana, kesho asubuhi uje umefungua mifuko. Usije mbele ya Bwana bila kumtolea tuni. Usije mbele ya Bwana bila kumtolea dhahabu. Kwa kuwa hapa hatuna dhahabu, dola ina thamani, utoe dola kesho asubuhi. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini kama unakumbuka kwenye tulipoanzia tunasema ya kwamba teme yetu ya leo ni kuzaliwa. Na kama mzazi amezaa lazima apewe nini? Apewe zawadi. Na ule mzazi anayezaa amepata mgeni. Sasa wewe fungua moyo wako upokee mgeni. Sijui kama uko tayari kabisa, moyo wako uko wazi kabisa kwa kumpokea Yesu Kristo. Au wewe ulinogea kwa sababu unasikia kwamba leo ni siku ya Noeli, ndio maana moyo wako wote unasema kwamba Noeli Yesu hata amezaliwa. Yesu alishazaliwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Basi tuende tufungue Biblia na tunaenda kumaliza kwa sababu muda unaisha. Basi tunaenda kufungua Mathayo ile sura yake ya pili na mstari wake wa kwanza. Mathayo 2:1 hadi 5. Biblia imeandikwa hivi. Ndiyo. Yesu
Alipozaliwa katika Betlehemu ya Uyahudi, zamani za mfalme Herode. Tazama majusi wa mashariki walifika Yerusalemu, wakisema, yuko wapi yeye aliyezaliwa mfalme wa Yahudi? Kwa maana tuliona nyota yake mashariki, nasi tumekuja kumsushudia. Basi mfalme Herode aliposikia hayo alifadhaika, na Yerusalemu pia pamoja naye. Akakusanya wakuu wa makuhani wote na waandishi na watu, akatafuta habari kwao, Kristo azaliwa wapi? Mwisho tano, nao wakamwambia, katika Betlehemu ya Yudea, kwa maana ndivyo ilivyoandikwa na nabii. Amena. Bwana Yesu asifiwe. Tumupigie Yesu makofi makubwa. Kipindi hicho tumesema ya kwamba Herode hakulala. Elewa na wewe, Herode anayekufuata ni shetani. Unapofanya hivi, ukifanya hivi, hii ingine mkuu shetani. Ukifanya hivi, wewe. Ukifanya hivi mkuu, shetani yuko nyuma yako. Sasa, elewa. Wakati Yesu alipozaliwa, Herode alikutaniwa ikoeko. Lakini hakuelewa formula gani iliyopo. Kwa sababu ndugu John hapo amesoma, amesema ya kwamba alikusanya. Lakini je, swali linakuja kwetu. Katika Herode kumfuata Yesu Kristo, ilikuwa vizuri au ilikuwa vibaya? Ilikuwa vibaya kwetu? Swali limekuja kwetu. Yesu kufatwa na Herode, sababu kuna hapo chini wamesema ya kwamba alimfuata mpaka Yesu akakimbilia Misri, ilikuwa ni vizuri kwetu au ilikuwa ni vibaya kwetu? Kunaweza kuwa mtu mmoja wa kunijibu? Ndio. Asante, karibu. Ilikuwa ni vizuri. Bwana asifiwe. Amen. Kijana Johnny amejibu vyema. Yesu angefika Afrika, Misri ni Afrika. Okovu singeipata. Singelitangaza leo neno la Bwana. Ningekuwa niko muloime ya Amerika, niko loime na mimi navaa vile makofio, naona biko inje bana virusharusha kwenye masimu. Bwana turumi. Katika kukimbizwa kwake, Mungu alikuwa na malengo juu yetu sisi wa Afrika. Bwana Yesu asifiwe. Yesu alikimbizwa, haikukua kusema ya kwamba, kwa kusema ya kwamba amechukiwa, lakini Mungu alikuwa malengo na wewe na mimi. Leo siki ajabu, si wenye tulisema ya kwamba Yesu ametuletea injili. Afrika. Lakini tena tumeirudisha kwa wenzetu tena.
kamba unaipiga unaitupa hivi. You are just throwing the cord around. Ile kamba inazunguka unazuba. The cord go around and get distracted. Inakuja kufunga shingo. And tie your neck. Baadaye inakuangusha. And later on it's fell you down. Wenzetu njoo walitangulia na injili. Sisi tumeipata nyuma. We got the gospel by later. Lakini leo tunatangaza injili katika wazungu. But now we are proclaiming the gospel from the white people. Jipe kwanza pongezi hiyo moja. Please, Bwana Yesu asifiwe. Yesu amezaliwa ndani mwako. Inatakiwa mtolee tunu. Umutolee manemane. Umutolee zahabu. Umutolee dola. Umutolee shilingi. Umutolee ubani. Umutolee uvumba. Ndiyo Mungu atakubariki. Nyinyi hamujue siri ya Mungu. You don't know the secret of God. Anasema unijaribu. I say, try me. Na ukinijaribu na mimi utaona gisi mimi nakuaga mimi. And if you try me, you will see who I am. Nitakufungulia milango kama vile mchungaji amedufungulia madirisha. Mpaka sasa hivi tunasikia hewa inaingia ndani. Jaribu kesho asubuhi uende uweke dola 50 hapa, kesho kienda mkampani utakutwa na kuwa manager. Try to put some $50 maybe the next day when you go to the company. Na hicho Kiingereza chako kia kipande unacho wewe utapandishwa cheo. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Tumpepe Bwana. Tumutolee Bwana. Mgeni akikufikia lazima umuzimani. Hatukukuja Dayton ama tuko Dayton kwa sababu ya kusema kwamba tunakuja kukaa, kukunywa masoda na kula chakula. Tunakuja hapa tutimize maandiko Mungu Yesu aliyotuachia. Ya kwamba ifikapo siku yake ile iliyotimizwa kile kitu fulani na sisi tukitimize. Kuzaliwa kwake mnasikia kwamba walitoa manemane. Wakatoa zahabu. Wakatoa pesa. Wakati walitazama kule mbele wakaona ya kwamba wale wa majusi wakasema ya kwamba sisi tukirudi njia hii twende tumwambie Herod kwa lenye lilolizungumuzwa. Hali kawa mbaya. Jina la Bwana libarikiwe. Basi tunataka kwenda kumaliza. So we are about to finish. Basi tunarudia. So we go back. Tunarudia ile sura yetu ile ile ya pili na mstari wake wa kwanza hadi tano. Jodi anisomee pale na ndio mwisho. Matayo sura ya pili mstari wa kwanza. Yesu alipozaliwa katika Bethlehemu ya Uyahudi zamani za mfalme Herode, tazama majusi wa mashariki walifika Yerusalemu wakisema, yuko wapi yeye aliyezaliwa mfalme wa Yahudi? Kwa maana tuliona nyota yake mashariki, naye tumekuja kumsuchudia. Basi mfalme Herode aliposikia hayo alifadhaika, na Yerusalemu pia pamoja naye. Akakusanya wakuu wa makuhani wote na waandishi na watu, akatafuta habari kwao, Kristo azaliwa wapi?
Nao wakamwambia katika Bethlehemu ya Yudea. Kwa maana ndivyo ilivyo andikwa na nabii. Ninapenda nirudi hapo mara mbili, singe parudi tena. So I'd like to go twice there, but I wouldn't. Wakati waliposikia ya kwamba Yesu amezaliwa, when they heard that Jesus was born, Yerusalemu kote kuliingia wasiwasi, kwa sababu kulionekana nyota yake. Because, they saw their star, ya kuzaliwa kwa Yesu. The star of the birth of Jesus. Na mfalme hakufurahi. And the king was not happy. Na bunge lake halikufurahi. And all the, chief priest was not happy. Na wewe sasa ninarudi kwako. And now I'll come back to you. Kwa sababu nataka kumaliza. Because I'm about to finish. Kwa sababu namaliza. Usifikiri wakati ulipoondoka nyumbani ule adui wako alifurahi. Usifikiri wakati ulipoondoka yule mwenye hasali anafurahi. Usifikiri ya kwamba wakati ulipoondoka shetani alifurahi. Alibaki ananungunika. Lakini hivi uko humu, uko kwenye ulinzi wa Bwana. Na ndiyo maana inasemekana ya kwamba umekuja hapa kwa kuzaliwa kwa Yesu Kristo, na wewe lazima utachangia, na wewe lazima utatoa, ni lazima utajitoa, isiyo kwa kutoa sadaka na hasira. Na wachungaji wanatutesa kila saa, wanatuambia tutoe sadaka, wanatuambia tutoe sadaka. Sadaka zinaenda wapi? Zinaenda kwa nani? Zinafanya kazi gani? Mchungaji anakuelekeza vyema. Jina la Bwana libarikiwe. Kama hautoi, hawezi pona magonjwa. Kama hautoi, hauwezi pata baraka. Kama hautoi, hauwezi barikiwa. Kama hautoi, haukingii.